umetalia. Bwana, mimi handsome boy naitwa Bwana Rashid Mwishe Saidi wa Mzange, mzalamu halisi from Msanga Gongele Visiga kabisa. Na nilizaliwa tu ng'aa uji wa muhogo kama kawaida. Nilikuwa napika ugali wa muhogo wa watu 10. Uliza majirani zangu sometime wanakuja kuonja chakula cha pika kingora sana. Da wewe balaa, hata mwanamke mwenyewe hafai. Ni balance ndimu. Nime balance vile vile chumvi kama kawaida la duniani. Sasa mambo yangu na mie vichumbi hamna ndimu hitu kaya kutafuta viungo vikuenea what is this?